endelea kutazama mizizi ya habari, endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook at KUTV Kenya na YouTube at KUTV Kenya. Rais William Ruto amesema serikali iko mbioni kupunguza gharama ya maisha hasa bidhaa muhimu na ameahidi kutoongeza bei ya kawi. Rais ameelezea kuhusu maafikio ya serikali ya Kenya Kwanza tangu kuchukua usukani Septemba mwaka uliopita. Rais William Ruto katika mahojiano yake ya kwanza na wanahabari katika Ikulu amesema kuwa serikali yake imefikia baadhi ya malengo yake ya kurudisha chini gharama ya maisha haswa bei ya vyakula. Rais anasema kuwa serikali yake imeshusha bei ya mbolea na pia kuondoa walanguzi wanaosababisha kupanda kwa bei za vyakula. Tatizo la gharama ya maisha kupanda ni tatizo ambalo linawakera Wakenya wote, inawahusu Wakenya wote. Ilikuwa ni baadhi ya masuala yaliyokuwa katika uchaguzi uliopita. Rais ameahidi kuwa serikali inapania kutumia ardhi zaidi kwa kilimo kama njia mojawapo ya kuteremsha bei ya vyakula nchini. Kwa mfano, ekari 10,000 za skimu ya umwagiliaji ya Galana Kulalu zitatumika kukuza chakula na pia kutengeza bwawa la maji. Ruto pia ametetea uagizaji wa bidhaa za vyakula kutoka nje ya nchi, huku akisema kuwa itawezesha upatikanaji wa vyakula zaidi ya kile ambacho wakulima wanaweza kukuza. Hata hivyo, anasema kuwa vyakula hivi vya kuagizwa ni bora kwa afya. Rais pia ameahidi kuwa serikali itashirikiana na sekta ya kibinafsi ili kuteremsha bei ya kawi. Kwa msimu ambao ni wa muhimu, ambayo inaanza Februari, sasa tumeagiza mbolea gunia 6 million. Pengine tutaongezea ifike 7 million ama 8 million kulingana na vile ile utafiti tunaofanya saa hizi kuwasajili wakulima na kuwauliza zile aina ya mbolea wanazihitaji na kwa muda gani. Wananchi wa kawaida hata hivyo wana mseto wa maoni kuhusiana na semi za rais. Baadhi yao wanakubaliana naye kuwa serikali inahitaji muda wa kurekebisha hali ya uchumi, huku wengine wao wakionekana kukosa subira. Tuko na shida ya stima sababu Kenya Power wameongeza bei ya stima na tungetaka ifanyiwe subsidy ndio kila mwananchi wa kawaida aweze ku afford kuweka stima. I think ukiangalia ile munda bo serikali tuko nayo ya mheshimiwa Ruto imetumia ni muda mchache sana, na yale malengo wako nayo ama ile mipango wako nayo kuhusu vyakula katika nchi yetu. Maana nimesikia akisema ya kwamba vile atafufua mpaka kule Gwalana kule Kolalu kule, na vile ambavyo wakulima watapatiwa mbolea ni vigumu kwa sababu hoja kuna ukame, watu walilima lakini mahindi yote kakauka kwa kuna mvua. Kwa hivyo kusema tu ungetashuka hiyo naona kai wezekana hiyo wezekana. Ni zaidi ya siku 100 sasa tangu serikali ya Kenya Kwanza kuchukua usukani. Rais William Ruto ameeleza kuwa serikali bado imo mbioni kuhakikisha kwamba inarudisha gharama ya maisha chini. Hata hivyo, mwananchi wa kawaida anazidi kulalamika huku akitaka serikali ifanye halahala kuhakikisha kwamba inarudisha gharama ya maisha chini. Joseph Kes, Runinga ya KU.